we are giving a demand that this is a collision of parties. This is not a collision of regions. Watu wasikae mali pamoja, waseme ati kwa sababu hao wamekaa kwa mlima, hao wanatosha kukua naibu wa rais kuliko sisi ambao tumekaa hapa chini. Sisi kama chama, tunasema UDA ikichukua kiti cha president, ANC tunataka kiti cha deputy president. Ama mimi naongea vibaya? Na sisi kama Kenya Kwanza, our agenda is economic revival. Na tunataka tujue ni nani anaweza saidia kufanya kazi ya kuinua uchumi. Leo tumeona deputy president William Ruto kabla apewe tikiti ya kuwania urais kwa UDA, ameenda akafanyiwa interview. Akafanyiwa interview, wakasema yeye anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Pia tunataka when they will be selecting the deputy president of Kenya Kwanza, paka tuweke hao watu kwa ratili, tujue ni nani ako na uzoefu. Tuweke hapo Musalia Mudavadi afanyiwe interview. Tuweke hapo huyo Rigade afanyiwe interview. Alafu tuone kati ya Rigade na Musalia ni nani anaelewa masuala ya uchumi kuliko mtu mwingine. Ni nani anaelewa? Sisi tunasema Musalia Mudavadi alianza kukua Minister of Supplies and Marketing. Akakua Minister of Finance. Akakua Minister of Local Government. Akakua Vice President. Akakua Deputy Prime Minister. Tungependa mtuambie yule ambaye mnadhania anaweza shinda Musalia kwa kukua Deputy President amekuwa nini?